Na mbali na hayo ni kwamba maadhimisho ya siku ya chemichemi duniani yamefanyika huko Mombasa, huku wito ukitolewa kwa wadau na wakaazi wa kaunti hiyo kuhakikisha kwamba chemichemi zinahifadhiwa kupitia upanzi wa miti kama vile mikoko inayonawirisha mazingira. Akizungumza wakati wa upanzi wa mikoko pamoja na miti tofauti kando ya bahari, naibu gavana wa kaunti ya Mombasa Francis Toya aliongoza zoezi la kupanda mikoko 1000 pamoja na kamishna wa kaunti na maafisa wa shirika la NEMA na kutaka wenyeji kutunza mazingira. Tuna haja ya kushikana na jamii kwa haraka na kurejelea yale tulikuwa tukifanya miaka ya nyuma, kuhusisha wananchi pakubwa katika swala la kupanda mikoko kusudi turegeshe ile cover ya mikoko ambayo imepungua. Kwa niaba ya serikali ya kaunti, mimi yangu ni kuhakikisha kwamba tutashikana na Kenya Forest Services, tutashikana na NEMA katika ile agenda kubwa ya serikali kuhakikisha kwamba tunaongeza the forest cover. And our forest cover pakubwa sana ni mangroves katika ndani ya Mombasa. Maybe I think this is our big priority for. Na mnaarifiwa tuelekee katika afisi za KMP